tuna Fanvil, model ni X7A. Tunaifungua ndani ili tuweze kufahamu jinsi ilivyo na kuiona. Takuta kuna manual, quick installation guide. Kuja hapa, hii ndio simu yetu. Model ndio hii. Okay. Kwenye simu tunapata patch code ya mita 1. Kuna hii ya stand ya kwa ajili ya kusimamishia. Tunapata na hii mkono wa simu huu. Sawa, sasa tunaiunga ili uone jinsi inavyokaa. Hii hapa unaweka namna hii. Unaweka namna hii. Na kama unavyoona hapa kuna port ya power, kuna port ya network, port ya kwenda kwenye kompyuta, kuna port ya mkono wa simu, na kuna hii hapa ya kusabia headphone. Na hapa pia kuna port ya USB. Hii port ya USB ni kwa ajili ya kuunganisha na kamera. Kulingana na video iliyopita tulisema hii simu ya X7A ni touch screen. Hivi kama unavyoona, yani unafanya kama vile unatumia simu yako ya smartphone ama simu janja. Kila kitu kiko hapa hapo. Ukitaka kupiga setting, na pia hii ina support wireless, si lazima uwe na cable.